My name is Ablon na natokea Tanzania, na ningependa kuongelea juu ya manyanyaso dada zetu wanayopitia, na hii ni kwa ajili ya wanaume wote ambao wanafanya hivyo, kwa sababu kama uko na dada mdogo mwenye umri wa miaka 13, 14, 15, 16, 17 mpaka 18 mpaka 20 bado hajafikia kuwa na ujauzito. Na wewe kama mwanaume ambaye unajifahamu, kwa nini unataka kumtongoza mtoto au msichana ambaye unajua kwamba bado yuko masomoni? Tafadhali sana. Jua kwamba unavyofanya wewe, basi hata dadako anaweza fanywa vile vile. Kwa sababu kama uko na dada, amna mtu ambaye atamuuliza uko na dada ukashindwa kunyosha mkono. Kwa kuwa kila mtu basi kama una dada utakuwa na kaka zako na watoto, na watoto wao watakuwa ni wa kike au wa kiume, lakini basi kwenye mzunguko wa familia yenu lazima kuna msichana. Na uwezi kupenda kuona msichana wenu akiwa amepitia ujauzito akiwa mdogo, akiwa mchanga, au uwezi ona akiwa amepata mimba wakati anazaa akafariki na mtoto wake akafariki. Bali basi kwa sababu ya hiyo yote inabidi sisi kama wanajamii tusimame na tuseme hivyo si vema. Tafadhali sana wanaume wenzangu, vijana wenzangu, mnaojitokeleza mkijua kwamba mapenzi ndio hivyo, basi sio hivyo. Soma kwa bidii, pata elimu yako mwenyewe kama mwanaume. Ukishafanikiwa kupata elimu yako kuanzia miaka 23, 24, 25 pale, tafuta mtu wa miaka yako tena 20, 23, 24, msichana ambaye anaelewa nini kinachoendelea, ambaye akipata ujauzito anaweza akawa mama, ambaye anaweza akawa akapata maelekezo kupitia kwa daktari. Yaani unapompatia mtoto wa miaka 16 ujauzito, ina maana anakimbia kwenda hospitali. Anakimbia kwenda hospitali, basi baadaye matatizo yanawapata watoto wale. Na mwishowe majanga ni mengi, hamna haja ya kuongelea. Tafadhali sana vijana wenzangu, mjue kwamba dada zetu wanatuhitaji sisi na sisi tunawahitaji. Na utakavyoona basi dada yako amefanyikiwa vile, na usitaki kufanyia dada mwenzako vile, si ndio? Kwa sababu sisi ndio kioo cha jamii. Basi tusipoweza kurekebishana sisi, nani atakaye turekebisha? Basi na msisahau kwamba hii ni dunia. Ukimtoboa mwenzako jicho, na utaweza kutobolewa basi kwa njia nyingine au vinginevyo, utaweza ikakupitia vile vile na ukatobolewa. Endeleeni kuwa na utu na tuishi kama watu. Ni wenu Zablon Loy kutoka Tanzania, Arusha, kwa Maretu. Chuga ndo mtaani. Cheers na muwe na siku njema. Asanteni sana. Na msisahau kusubscribe kwa YouTube channel yangu na Instagram yangu. Ni follow hapo kwa jina la Zablon Loy. Shukran na muwe na siku njema. Na kwa wale watu ambao mnazishia kwamba si labda mtu mwingine afanya hivi kwa sababu hivi na mwingine afanya vile kwa sababu vile, si vema. Yaani jaribuni sana. Muwe mnajua ni kinachohitajika katika maisha, kwa sababu sisi wote tunahitajiana katika maisha haya. Na kama utaweza mfanyia dada mwenzako hivyo, basi jua kesho akishokuta uwezi jua ni kinaweza kutokea. Watu watakuwa na kuangalia, sisi ni tuko tu, lakini watu wengi wanakuangalia sana. Kwa hiyo mbarikiwe sana na muone siku njema.